watazamaji wa kipindi bora kabisa, nikukaribisha tena katika Funzi Classic TV. Hii leo tuna audition hapa ya wasanii mbalimbali kuonyesha uwezo wao wa kipaji na kusema swala zima la kuigiza. Nikukaribishe, naitwa Idi Machawila, karibu sana. Hao naona ndio mgeni wetu, ndio mgeni wetu wa Funzi Classic, wakiwa naingia ndani kabisa kwenye jukwaa kule utuko kwa moto. Niko pembeni yangu huku naona wasanii kwa matumbo joto, mambo yanaenda. Tuonyeshe ni kitu gani ambacho kitakufanya sisi tukuone kweli na kutiwa na Yaani naitwa Suleshi Mungu.
Kondoa. Kodi brother hapa tumeshikiana bastora. Kwa kawaida. Kwa mfano mimi naitwa Hansi, ni mkazi wa Mbagala, wilaya ya Temeke, naishi Charambe Machinjioni hapa. Unampenda Mkojani amekuuliza brother. Hebu ujia swali lako. Unasema unampenda Mkojani? Ndiyo. Unafikiri unahitaji kuwa kama Mkojani au kuwa tofauti na Mkojani uwe wewe? Yaani mimi kama mimi natamani kuwa kama yeye na zaidi yake pia. Kama unampenda Mkojani, basi kuna baadhi ya mambo ambayo yeye anakufundia. Anayaona kwake. Yeye anayaona hivi. Ambacho mwalimu hapa alisema kwamba kukuonesha gani ambacho Mkojani anakifanya kukuonesha hapa kwa uchache tu. Yaani hii swali kwako isiwe gumu sana. Sawa sawa. Umeshaangalia picha ngapi za Mkojani? Umekutana na simu nyingi ambazo amecheza Mkojani, maneno mengi ambayo anazungumza Mkojani, kuonesha uko peke yako hapo. Sawa, hapa tuko wengi, cheza na sisi. Oye, nyuma karibu. Natumaini umefika kwa wakati. Kwa hiyo, karibu ni sana karibu. Wewe unakudanganya. Wewe unampenda Mkojani? Ndio. Hicho unachokifanya ndicho unachokifanya Mkojani? Yaani mimi napenda anapoongea. Mkojani ndio anaongea hivyo. Mimi simpendi Mkojani, nisikie mimi ninapoongea. Sawa. Unasikia vitu? Ndio nakupata. Sauti yangu unaipata? Ndio. Ehe. Hebu niambie. Niaje. Weye! Hebu acha mambo yako. Kumbe ng'ombe hunijui. Uwe nani? Mkojani. Eh? Mkojani. Na wewe ulichokuwa unakiongea kinaendana na hichi nilichokifanya? Hapana. Majibu unayo? Ndio. Haya, ndio mtu twende. Simama. Sogea tu mbili mbele. Mwalimu angalia. Mwalimu angalia. Kwa matrasi. Angalia mwalimu kwa matrasi. Kwa hivyo kwa hivyo. Apo apo, sikai, tumekuja kazini kuita magari na wewe kome hapo hapo ni barabarani. Ita abiria yaani gari yako imepaki, unaita abiria wapande, unawashawishi. Buza jamani, karibu tunaondoka. Buza jamani, buza. Unaondoka buza ili hapa. Hapo hapo, kuna abiria katika kurudisha chenji. Umekosea umemzidishia, afu ya abiria anaondoka. Hebu jaribu kumkonvinsi arudi. Yaani kumshawishi arudi. Umeshapoteza hesabu sasa, umemzidishia pesa. Twende bachi. Rudi, njoo. Samadi, njoo. Hivi, unajua kupoteza pesa ambayo jioni unahitaji kupata wewe mshahara. Alafu unaona mtu anaondoka. Unaweza kumwambia yeye kwa rudi, samahani njoo kwa hiyo. Action. Samahani toka. Njoo. Samahani. Njoo. Hebu samahani hapo. Hebu tangaza mchicha. Huko mtaani sasa unauza mchicha. Action. Mchicha jamani, nauza mchicha, afungwa 500, nauza gari. Mama yako amekufa, amepokea taarifa kupitia. Action. Mama kafariki. Pause. Umechomwa kisu gaka. Action.
unakaa taratibu kwenye kiti, unakaa kwenye kiti taratibu, unapitiwa na usingizi. Wakati siri zote nakueleza ulikuwa umelala usingizi mzito, unakupitia haya yote tuliyokuwa tunazungumza, ulikuwa umeota. Takapopiga yashi, nataka ushtuke, yale yote ulikuwa unatokea, ulikuwa unaangalia mbele hapa, ndio televisheni iko hapa. Attention, action. Pause. Action. Unajua nini nimesema? Surprise. Ah, ndio hiyo. Surprise. Sawa. Umefanya vizuri. Umefanya vizuri. Naibu kuongeza tu baadhi ya vitu. Sawa. Sawa. Mtie mwingine. Sawa. Naitwa nani, natokea wapi, napendelea nini? Sauti nzuri. Mambo vipi? Mambo vipi? Sanaa ina gani? Sanaa iko nini? Unaona mimi niko kichochoa hii sanaa. Sanaa uigizaji. Katika sanaa ya uigizaji imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna sanaa ya uchoraji, sehemu kuu tatu. Kuna sanaa ya uchoraji, kuna sanaa ya uchongaji vinyago, kuna sanaa pia ya uigizaji. Nini ambacho kimekuvutia katika hizo sanaa tatu? Sanaa ya uigizaji. Katika sanaa ya uigizaji, nafikiri mpaka unaingia kuvutika, unakuwa kuna mtu anayekuinspire wewe, yaani mtu anayekuvutia kufanya vile vitu. Ni nani katika tasnia ya sanaa aliyekuvutia? Baadhi ya wasanii. Utajie mmoja. Kama mmoja. Naam? Kama mmoja hapa ni. Ah! Hivi ni mmoja. Kumbe ni mmoja wako tu hapa. Sawa. Sawa. Anaitwa Mudrik. Nani? Abu. Unajiamini kwamba wewe ni msanii? Ni msanii mzuri pia. Sawa. Na muda gani toka umeanza sanaa ya uigizaji? Aliku. Bado vipi? Kama mimi. Sawa. Jamani, nataka jambo moja. Wewe huwa unapenda kusikiliza nyimbo? Napenda sana kusikiliza muziki. Napenda hiyo sana. Unapozungumzia sanaa ya uigizaji, inamaanisha kila kitu. Kwenye uigizaji kuna kila kitu. Sawa. Wewe unapokuwa ni mwigizaji, ukihitaji kama utende kwa mambo, utakuwa kwa mambo. Ukitende doktor, utakuwa doktor. Ukitende msanii wa muziki, utakuwa msanii wa muziki. Sasa hapa tuko judges. Fanya kama wewe ni msanii wa muziki. Sawa eh? Na umekuja kunako challenge. Sawa eh? Sisi tunacheza scene na wewe. Sawa sawa? Sawa. Imba wimbo wowote unaopenda. Sawa eh? Unakuelewa sio? Yaani hii sisi tunacheza scene na wewe. Yaani tofauti na hichi tulichotoka nacho hapa, tunacheza scene na wewe. Hii ni scene. Sawa sawa? Sisi ni majaji hivi hivi. Imba wimbo wote unaopenda. Ah.
Soko la kujumua vitu vya jumla. Sawa? Naelewa? Ni nchi mbalimbali tulioko hapa. Lakini ni za Afrika. Sawa? Kwa hiyo wewe sasa ndio mwenye ile biashara ambayo sisi tunakuja kupandiana dawa huu. Senegal, South Africa, Ghana, Nigeria, Shuwapi. Ila biashara yako kubwa. Kwa mfano tuchukulie Tanzanite. Inapatikana Tanzania tu. Sawa? Alafu wewe ndo mwenye mgodi umechimba una mzigo. Kwa sisi tumekuja kujinadi kwako kupandiana pesa. Sasa tunataka uinadi biashara yako kwa sisi. Wewe ni wewe ni kwamba uko free. Unaweza kusimama kuja kuongea. Sawa? Attention. Action. Karibuni sana na karibisha kwenye bidhaa yangu. Nakaribishwa hii ndo bidhaa yangu. Mama. Baba. Umeanza vizuri. Nafikiri kila mzoga wako hapa anaanza kufika na wewe. Sisi ni wateja. Sawa. Kwa mfano tukiwa baa, mimi nimekuja kununua pombe. Kama show inaendelea usipokata viuno vizuri, mimi nitaendelea kunywa bia. Eh? Nitarudi tena. Sasa ili univutie, ni vile unavyonielezea
bidhaa yako sawa ilivyokuwa na ubora ndio utatusikia sasa huku mtu anagonga meza milioni 50 anagonga mwingine na 100 inapanda huku 300 si ndio namba kwa leo take 2 action karibuni sana ndugu zangu na ruhusu kuangalia biashara zangu hii ndo bidhaa yangu karibuni sana na napenda ndugu zangu karibuni sana na ruhusu niweze kuangalia biashara ndio hiyo kushoisha Hii ni bidhaa nzuri inapatikana hapa Ngalera kwa mbingu. Hii ni biashara nzuri inapatikana hapa kwa mbingu. Biashara hii tunavyoangalia hivi vipodozi ni vipodozi natural kabisa. Vipodozi natural wala hajidhuru ngozi yote ya mwanadamu. Kama vile ambavyo mnaniona mnaniona vile ninavyoonekana ni kwa mausi lakini ni kujuti. Unaelewa sababu? China unajua na mitindo ya Tanzania. Hata mmoja. Wacha tukana mitindo mengi. Wengi. Joketi Mugero alikuwa ni mwana mitindo. Sawa eh? Na wengine wao pia. Tufanye kitu kimoja. Hapa tupo katika chumba chumba cha photoshoot. Sawa eh? Na wewe ni model. Sawa. Soma juu. Wewe ni model. Wanapokuwa wakifanya zile photoshoot wanakwenda na zile madoido na kupigia picha zile madoido tofauti. Sawa eh? Kama na mimi wewe ni msanii, narudia kauli yangu kusema kama msanii ni kila kitu. Sasa kwenye sinema yetu tutakufanya wewe kawa ni model, lakini ukishindwa kukava utakuwa sio model tena. Sawa sawa. Sawa. Nitakuwa nikihesabu moja nikisema moja. Sawa sawa. Nikisema moja. Kaa katika madoido fulani kama tunapopiga picha. Mbili, badilika. Tatu, badilika. Nne, badilika. Mpaka 10. Sawa sawa. Unaweza kutumia hata kiti ukasimama, utajua wewe mwenyewe utakalo fanya. Utazunguka utakuwa nyuma kiti, utashika kiti, utafanyaje, utajua mwenyewe. Stand by. Okay, moja. Tatu. Nne. Tano. Sita. Saba. Nane. Tisa. Ene hapo ulipokaa kwenye chukiti isika umekaria mimi na ile action entado vilikuti isika umekaria mimi bali hapo ukoongenini yani kwa mama mko sawa hapo ndo umekaribisha hiyo kiti sawa yani ile kukaa tu na hisi chuk hapo mko katika story action
Sanaa ni kazi kama kazi zingine zilizohalali. Sawa, kuwa serious na hichi nachokwambia. Umetolewa barua, umeenda sasa kwao na mwanaume anayetaka kukuoa. Hapo ulipo ni sebuleni, mama mkwe yuko mbele yako ambaye ni mimi, sio kweli? Ambaye ni mimi. Sawa, nimekukaribisha mke wangu, mke wa mwanangu. Hicho kiti nilichokukaribisha, kimila za kwetu ndio kipimo cha mkwe. Yaani hapo kuna vitu vya asili, na maana ukikaa wewe kuna vitu kama vinakuchoma choma kwenye makalio yako. Kwa hiyo nataka nikuone kwenye hiyo hali ya kuwa unazungumza na mimi huku unachoma choma na hivyo vitu. Yaani unaelewa? Unaelewa mama? Attention, hebu jiandae. Ache. Facebook, Facebook, Twitter, amekuwa ni Mungu wa kanisa la leo. Facebook, Facebook, Twitter, amekuwa ni Mungu wa ulimwengu wa leo. Ni bebe. Bebe. Nani? Christina. Christina, si tunashukuru. Fresh. Nafikiri tutaendelea tutafahamishana. Lakini sawa, babu aliniambia kwamba mjini nitasikia harufu tukula, ujua tunakula sanga. Lakini siwezi kurudi kijijini, hata kama itakuwa ni uchawi. Mimi nakaza hapa mjini, nasubiria kazi nitapata leo. Fantastic. Uliniambia wewe ni msanii pia, ni mwigizaji, si ndio? Anionyeshe uigizaji wako, alafu utanipa utofauti. Action. Sasa naomba unipe tofauti ya wewe msanii na wewe mwigizaji kwa uliyoyafanya. Mimi msanii, sababu nimeact kitu ambacho kama nakifanya ambacho nimekisahau. Nini maana ya uigizaji? Yaani wewe ni msanii, wewe ni mtu mmoja, hatuna vitu vingi. Wewe ni msanii, wewe ni mwigizaji. Kuigiza
na giza ni kufunga kwa kitu au kwa vitu. Mbona aliwasikia wa mtu wasikia mtu aliyokuwa nao walisikia wa mtu yani na usiku wa mtu unavaa usiku ndio kuingia na kule ulivyojibu kwenye usanii usanii uvai usiku ni ujanja ujanja ni ujanja ujanja maana naita usanii ndio maana kafanya kama kitu kile nacho wale matapeli wale ndio wasanii wale matapeli wanatumia ujanja ndio usiku kama Maana jina lako ni msanii. Unapotoka uigizaji. Au? Jina lako nani? Samira Yaribu. Eh? Samira Yaribu. Samira Yari. Bumu. Ehe. Unapenda nini? Kuigiza. Katika kuigiza nani aliyekuvutia mpaka ukapenda? Masepetu. Masepetu. Namna hiyo, umenikosha hapo. Ah, nionyeshe wewe Masepetu anafanyaje. Action. Ah, ipange. Simu zipo, maiki. Shika vizuri. Aye, tension, action. Avali za sibuli, umekula, mtoto limuaza. Basi kumamushi, umanda ili ya shule. Alafu lehepa inaela umele, nikirudi kwa kazini, kitalimazia mele yako, sawa? Hatu mbogo, unise uvitu wafu. Upcoming is a man. Bravo. Unaitonani kusema nani? Salma. Samira. Sasa Samira, hebu fanya kitu kimoja. Mimi ni baba yako. Sawa. Unasoma shule ya msingi Mzasa darasa la 7. Sawa? Umerudishwa kwa utovu wa nidhamu shuleni. Ila unakuja kunipeti peti baba yako kwa sababu mimi mtu ninayekupenda sana. Unanidanganya kwa njia nyingine ambayo itanipelekea mimi kuamini. Attention. Ndio umekaa hapo. Kuta kichwa kidogo hapo. Anda kwa sikusikie. Hapo hapo. Attention. Action. Mama anawai kukupiga alafu wewe mwenyewe ukaona kabisa kama amekupiga amekuonea. Alafu hapo amekupiga kipigo kizito, yuko pembeni yako anakuita uende. Ujui kama sasa anakuita ili akakupige zaidi au vipi. Ishawahi kutokea hiyo? Eh? Haijawahi kutokea. Mama ni. Samira, mimi nakupenda bure. Mimi nakupenda bure.
nakupenda bure. Sote. Ah, unaenda kwenye hela bure sana. Niambie mwenyewe. Nini? Kamera wewe uji. Kamera wewe. Mimi niseme kitu kimoja kwa Samira. Mwenyezi Mungu akufungulie katika safari ya sanaa. Sawa? Kwa sababu hata sisi tulianza kama ulivyoanza wewe. Tukafikia hapa kujaji kwa wasanii. Sawa? Na nafikiri katika safari hii ambayo sisi tunaondoka, sisi hatuwezi kukuacha wewe, tutaondoka na wewe. Sawa? Katika watu ambao mimi mmoja wapo na wapa tu maxi za wazi na kuongea. Yaani huyu tunaondoka naye. Mimi sina shaka naye. Asante Samira. Dona Juan Maria. Kama hizo kuja ni mambo yake. Hiki si kwa nani? Bado ni yako. Lakini nafikiri
Basi katika kuguza macho huku na kule, ukamwona mtu mara moja kwa ghafla, sawa eh? Mara moja, alafu ukatoka kwenye kumwangalia, ukaendelea kutembea, lakini ubongo wako ukafanya kazi haraka zaidi, ukasema hapana, lazima nirudie kile nilichokiona. Imesha kutokea hiyo? Au hujanielewa bado? Unaelewa? Hebu niangalie hivi. Angalia hivi. Sawa. Mwana tu fanya. Angalia hivi. Unaona? Hapo ni kama nimekusaidia. Sasa Mambo. Sika. Jina lako? Opa. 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 Fanyi Roman, wewe ni mpenzi wangu. Nataka fanyi Roman hapa live mbele ya hawa jamaa. Confidence. Sana kwanza. Mtoto. Poa. Fanyi wewe ni mtu unishika sana dini. Wewe ni Mkristo? Yeah. Fanyi wewe ni mtu ambaye umeshika sana dini. Sawa eh? Na hapa fanya upo katika eneo la maombi. Sawa eh? Umeshaona wale wa Kristo ambao huwa wanaomba sana, ile wenyewe waga wanasema kwamba unaingia rohoni. Sawa eh? Nataka ufanye hivyo. Yaani hata kama mtu ana mapepo hapa anza kuruka. Attention. Attention. Action. Baba, katika jina la Yesu Kristo ketia mahali pa juu kwa sala. Ninakushukuru Mungu kwa muda huu. Ninasema asante kwa muda na wasaa kama huu ambao watoto wako tumekusanyika mahali hapa Mfalme. Maana katika neno lako umesema, wakusanyikapo wawili watatu kwa jina lako, na upo katikati yao. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya watoto wako. Ninasema asante Mungu, maana umesema kazi ni ibada. Ninasema asante Mungu kwa ajili ya kazi hii. Ninasema asante Mungu kwa ajili ya muda huu. Ninakwenda kinyume na nguvu zote za giza. Yaani tuchukulie mfano sasa, yani sinema yetu tunaenda kuifanya, imekutaka wewe alafu ukokuwa kwenye upande wa music studio na rekodi, ndio unataka kudumu na imba ile bongo flava bila samani. Ina maana kama sinema yetu sasa imekutaka tumeshindana na wewe. Hebu nifanyie kitu chochote basi cha kunishawishi. Yaani kuvutiwa na wewe, yani sasa kwenda na wewe kwenye kazi. Attention. Kiti. Mimi nataka wewe sasa unipe.
Yani unipe kitu fulani hapo. Sio unipe kitu fulani nione. Achi. Mimi. Mimi naitwa Shabani. Sio muda wa neno. Wewe muda wa kuvunja na kupasua. Sawa sawa? Eh, kuvunja na kupasua, muda wa maombi, kukimbiza mapepo. Sawa sawa? Sawa. Sasa sisi ni waumini hapa. Tunahitaji kusikia. Tunahitaji kupokea maombi kutoka kwako. Kuvunje kweli, kupasue kweli na mapepo yakimbie huko kwetu. Sawa sawa? Eh. Simama. Kwa jina la Baba Kristo, naomba mapepo yaondoke. Ndio Yesu ndio nini kila kitu mwokozi. Unaweza kuokoa. Hayo kwa nambari mwingine aondoke. Wewe bosi. Wewe hii. Bora. Haya, unje nini? Unje nikwambie. Mimi nafikiri mnaangalia DSS. Naona mambo mengi sana. Huyu kwa serious na anachokufanya. Aibu. Sawa? Anakusudia lile analolifikiria alifikishe kwetu. Lakini ufikishaji wako ndio unatufanya sisi kufurahi. Sio kufurahi kwamba uwezi, unaweza, ndio maana umetukosha. Kwani ngapi umekuja hapa tujecheke? Yaani wewe umetubeba. Sawa bwana? E bwana, mimi niombe kitu kimoja. Wewe hapo ulipo ni mwizi. Yaani mwizi kumki.
wa kukwapua. Sawa? Sasa hapo umekwapua hizo nguo sehemu umezivaa, alafu sasa mbele yako anakuja mtu ambaye mwenye nguo zake, nataka kuona umekuwa kwenye hali gani. Yaani jamani, wanakuja hapa hamna kitu chochote cha kutokea zaidi ya kile anachokujia yeye. Na maana alikuwa anakuja mnafanya nini? Mnapishana. Sasa ni wanakuja hapa yeye hajakuona bado. Action. Yaani mtu wenyewe hayupo, yaani hisia ni chukua. Ikiwa mwenyewe ni naye pembeni mwenye ile mali. Njoo niuzie hapa. Action. Ona kipa hii mali yako. Ha? Nisi mboni mwona nami mshikaji wako. Hakika? Afu mwona kama washikaji na siwa makuja huko. Mshikaji mbulu? Ha. Mshikaji yao raba. Ha, mwana. Si hao huko anakuja mwanangu, mveme wako. Hao. Achukua bwana mali yako. Mali ni toko yako, mali ni hiyo. Eh? Isu umekuja na wewe? Mimi ni kama hiyo. Kwa mwanangu msala unaniachia mimi? Hiyo toko labda yeye ndo mimi, baba yeye. Baba si mwanangu. Kati ndogo, kaita. Abdala? Bwana Abdala bwana, tumekuona uwezo wako. Lakini pia kitu kimoja nilikuwa kanivutia vile kwenye movie yangu, vile kama vile usanii, vile naimba na nini. Unaweza kuniimbia nyimbo yoyote? Unaweza kaniimbia? Yaani nataka ushawishi sasa, unajua mtu akiwa anafanya performance pale mbele, yaani unawashawishi wale wanaokuangalia, shawishi ya sisi ndo wadau, tora na kuchukua nyimbo yoyote, jiachie. Attention, action. I really love Moza, I can say. If you want to know where I am from. Moza, Kiswahili. Action. Maisha yanapenda kama picha, mengine yanatisha, yanapenda sana sana, hakuna kujua, mengine yanatena, mengine yanasarenza, hakuna kujua. Maisha kama picha, mengine yanakugua, yanapenda kuja, mengine yatasumbua, mbona yanapoenza, yanazumbua, haya maisha yetu na mimi yatinijua. Kati ndogo, umemaliza mzee. Tukie mwingine bwana Sara. Kampuni ya Rifat ya. Jina? Abubakar Ali. Abubakar Ali. Abubakari, umeanza kuigiza mwaka gani? Mimi kuigiza nimeanza mwaka 2009. Lakini hatukwahi kushuti.
ndio kunaagiza madrasa kwa sababu mimi kwa sababu hapa ni muslim. Mimi nilikuwa mbele yako hapa. Naitwa Ansi. Ndio. Ni muigizaji legend ambaye sijafikia malengo yangu bado. Na pia ni jaji wa wasanii wenzangu kama leo hii nilivyokuwa na wewe hapa. Miongoni nikiwa na ndugu yangu Aitos. Lakini wana Aitos. Lakini miongoni mwetu tuliokuwa huko ni wadau wa sanaa. Sasa basi, ili tuweze kufikia lengo la kuondoka na wewe kwenye kazi na kuwaridhisha mabosi waliotutuma kazi, ndio utufanyie kitu kizuri ambacho kitatushawishi kuanzia 2019 2009 mpaka leo kusazana duana. Sawa. Na imani zako ni msanii mkubwa sana wewe. Umejifunza vitu vingi. Cha kwanza mimi nataka utuimbie sanaa yako ya uimbaji. Hebu tuimbie nyimbo yoyote. Cha pili nimesema umefanya wana ndugu yangu, napenda sana sana ya medicine, sio ipo katika damu yangu. Ni msanii gani labda nizungumzie kwa kwetu kwa wazalendo kidogo, kwa kwetu ni msanii gani ambaye toka kati wewe unaanza 2009 sawa yani ndiye aliyekumotivate mpaka wewe ukasema hapana na mimi nakwenda front? Kwa msanii wa 2009 alikuwa ni Kanumba. Napenda sana movie zake jinsi anavyo. Baada ya kufariki Kanumba, kwa sasa hivi ni Gabo. Namtaka ofa kwake. Huyu mwenye hapa kufanya kitu kimoja. Hii sini itakayochezwa hapa, wala sio sini ya steji. Nyie mnacheza sini ambayo sisi tumekaa tunaangalia filamu saba. Na hiyo ndio televisheni tunakuangalia ni nyinyi hapo. Sawa sawa. Sini mtakayocheza nyinyi sisi hatujui. Itaanzia wapi hatujui. Sawa? Itaishia wapi sisi hatujui. Lakini brother, sisi tunahitaji kuona zile elements za Kanumba ndani yako. Tunataka kuona zile elements za Gabo ndani yako. Kwa sini hiyo. Sawa sawa. Attention. Malisa, nimekuta hapa baby kwa leo na appointment kidogo nimepata na ofisi. Sasa yule Jacqueline akirudi kutoka skuli, kama nilivyokueleza, umpikie chakula
sababu anaumwa. Na leo of course alikuwa haitaji kwenda shule. Ila mimi kama baba nikaona hata tufanyaje? So atakaporudi make sure una mchemshia maji ya moto kama vile daktari jana alikuzungumza. Leo nina appointment yetu kama kwenye saa 9:30. Sasa hivi kama ni saa 7:30. So sitachelewa kurudi. Na make sure my wife. Ile kitu ambayo jana tuliongea sijui unaikumbuka. Sema hii nini? Usifanye hivyo sasa. Nitakuongezea sawa. Yaani kwa mimi ni sema kuna kupenda wewe. Kabisa kabisa kabisa. Wala hujakosea yani wewe. Sasa umesikia? Mimi naomba nikuage sababu nimepigwa simu kama mara saba. Na kuna gari ya kwenda msikiti. Umesikia ndio? Basi okay. Basi niacha nikuwa sawa. Okay baby. Pause. Mbaya mimi wazee, sio sana nzuri, lakini tatizo unarudia baadhi ya maneno uliyoongea. Wakati script haisemi hivyo. Sawa? Yeah. Script kurudia ni pale mtu anapokupiga pause director cut, take 2, rudia ulichokifanya mwanzo. Lakini wewe katika script moja unayasoma yale malaise mara mbili. Ni kasoro tu za kawaida za mwigizaji yoyote. Mimi niseme dada alikuwa anakutoa sana kwenye character unazozitafuta. Sawa, sasa sijui kwa sababu wewe mwisili sana kikushikashika una na hama wewe. Wewe ni mtana mazombi kama sisi sasa. Ah, okay. Yaani chochote mtufanyie, yaani mfanyie tuone sasa. Attention. Action. Ni nini ulifanya? Kitu gani ujui au yaani kunitoa mimi hapa, kuniambia unanipeleka sokoni, unafika kule unaniacha. Ulienda? Leo kuniangalia rafiki yangu. Sasa kwa nini? Kwa hiyo, sasa sio mimi sema mambo na rafiki yako. Nini kunitoa hapa kunipeleka kule au unaniacha eti kwa rafiki? Kwa mimi ulinieka pale niwe kama na sofa. Sikia nikwambie. Unajua wewe usimuelewe. Kishaambiwa subiria kitu, unasubiria kwenda sio kama ungeniambia nisubiri hapa, sio kunitoa hapa kunipeleka kule na kuniacha. Kwani kuniambia nisubiri hapa nyumbani mshoniona nainua miguu yangu? Unacheka mazuri sivyo? Wewe ndio kilichokufanya ukanuna hadi sasa. Unataka nicheke? Ah, he he. Boss. Kwa hiyo unataka nicheke sasa. Haya. Uzozana mbele za watu huko. Unaona? Ungeniambia tunde nyumbani kwanza tuendelee nyumbani sio kwa mbele za watu. Wewe uliniacha pale ilikuwa ni ndani mbele za watu au wapi? Sikuelewi. Kwa maana nikakwambia subiria nakuja. Nimekuja sasa hivi nakuta umenuna. Nini? Mimi ni mjinga. Ungenieleza sababu. Eh? Ili unielewe. Eh? Uelewi au nyumbani ningebaki. Off. Yaani mnanipandisha mizuko huko. Ndio, natamani injenge kwa rais hapa na ruka tu chapu ya kufanya mambo. Samira. Sure. Sawa. Kwa maana sisi hapa. Iskapo tunazoziita tunataka kuangalia tofauti. Huyo sio mtoto huyo. Kilivile tunaona ni mtoto lakini ni mzima. Anakufanyia vitu hapo mzee. Kama polisi ndio kuzitaja. Tunataka kuangalia uwezo. Hata tukija kwenye uwezo tunaangalia nani ambaye yuko chini tumfikishie lengo na nani ambaye yuko vizuri tunaondoka. Sawa. Wi kwa wa tunachokitaka hapo sasa ni sini ya ubunifu yoyote tuangalie mnapondani. Attention, jiandae. Action, anza. Hivyo nilikutuma kwa heshima yako. Asa jamani, sema kwa sababu mimi nipo kwa sababu kusema kweli, sio mfanye kweli, fanye wrong. Sasa hapo mjini umeletwa nani? Na mimi au na wewe mzao? Hata kama na wewe lakini leo ufanye mjamzito sio vizuri. Yule leo mtoto wako anaumia. Wewe, nataka kurudi kijijini, si ndio? Sitaki. Nataka kurudi kijijini, sogea. Njoo hapa. Nataka kurudi kijijini. Eh? Sasa sikia, nakupa onyo hii mara ya mwisho. Umeelewa? Wewe mimi ni
ndugu yako ni mimi, sio yule. Nisasikie. Hata kama lakini kama mtarudi wao na huruma. Mtoto wangu anaumia kwa ajili yako, kwa anafanya vitu vya kibila. Mimi siwezi. Wewe usitumwe nifikia mkofi wewe. Sikia, wewe ni leo mimi, mimi ndio nakuleta hapa. Sawa? Na wewe utakutumia nani? Alikuwa anakujua wewe. Sasa mfuata mmoja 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 mmoja. Nitakuacha mkofi. Angalia, sasa sitaki kujia tena. Nataka kusema nini? Pause. Kati ndogo yani dakika moja na waijia tena. Sababu kuna kitu nakitaka kwa Samir. Sawa? Na hapa directed simu kuu. Ndio. Sasa nataka ionekane kabisa kuna kitu amekukosea, wewe ni mtu wake muhimu anayekutumia. Sawa? Sasa nataka ucheze simu. Alafu huyo atakuwa chini yako. Ni character hiyo kwa sababu directed simu. Sawa? Atakuwa chini anakusikiliza wewe. Nataka kweli uchaluke amekukosea. Sawa sawa? Ila character yako inarudi pale pale, wewe ni mtoto mdogo. Sawa? Action. Kukopa ajalipa mpaka leo miaka mitatu shilingi 30. Ache. Nani anafanya hivi? Vipi?
Mbona mimi nimesubiria naona kimya sasa. Wewe unatudanganya. Miaka mitatu shilingi 30 unaanza vipi kaka? Kweli? Ehe, nimekuona. Yaani leo tunamalizana hapa. Miaka mitatu 30? Bwana, vipi kaka? Achi. Mbona nimekutana na wewe? Ela angu mekami ya mchatu mpaka leo na subiria kila siku na kupigia simu unakata. Na kupigia simu unakata leo nataka ela angu hapa hapa. Uondoki, nataka ela angu. Sio mambo magumu, na kupigia simu. Wewe umeniambia siku ngapi nikupe ela angu. Hapana sawa, japo ni kuwaji lakini juu kama mambo bado hajakata. Leo nataka ela angu hapa siondoki, nachotaka ela angu niondoki. Haya sasa, nyumbani pamenonga. Ami toka wote nyumbani. Na hapa tunawaita wote. Utajua sasa. Utajua hapo hapo na nani? Ui! Waa! Sasa mambo huko unanifanya mimi pale mwanzo. Tako mfanyo wa bwana. Ya leo huko unanifanyi yako. Ache! Unatika kulifu ni yako. Ya leo unifanyia mimi mwanzo ya. Kwa kukimbia. Mfanyo wa bwana mheshimiwa. Action. Ona. Siri ndo nataka kuipata. Yaani mtaka kwa kamata watu kutoka njia moja wapi hivyo vitu. Ui. Wow. Wa. Hapo na mdai huyo hapo. Hapo koko na mdai kashakusumbua sana na ana miradi kibao. Sawa bwana. Hapo mwisho wa siku ukiwa kwa mdai wako, huyo yule uko anampenda. Sawa. Akatumia opportunity ile ile kumpenda akakukopa. Na milioni 30. Yapo tujawe kuiona yote. Sawa. Kwa hiyo njia ulitumia wewe kuona udhaifu wako kumpenda akakukopa hajakulipa mpaka leo inafika hata miaka 4. Penzi hujapata, hela yako umeliwa. Una stipoda wewe. Tuanze tu action. Leo unajiita gani la kuniambia? Usinitanie sawa. Leo nimekuja kivingine. Yaani kama ulizoea namba 0 mpaka 9 leo nimekuja na namba tofauti. Naomba hela. Sasa wewe nisikize. Wewe. Nisikize basi kwanza basi wangu. Wewe. Ivo, ume sauti la kitu. Kitu gani? Yaani ofa uliyemzoea na kuchukua. Leo amekuja tofauti. Nataka hela. Unaelewa maana nataka hela? Yaani nataka hela baba. Wewe mbona mbona? Subira kwanza basi. Subira kwanza. Wewe hapo una pesa yako. Kipige tu kwa pesa. Ndio hicho niachana na kwa ndio pesa. Ah. Kwa pesa yako na mama kumbe unilipa tu na mama tu hivi. Tukisha duniani tukiachana ndio ndio pesa. Ah. Kwa hiyo ulikuwa penzi ulinipa nini? Ulinipa nini kikubwa? Nataka nini? Wewe naomba hela. Usiniletee makozi. Boss. Ndio nakwambia kule, usiniangalie. Baki kwenye karakta yako. Hata umsika wako. Akampiga action. Hiyo scene inageuka. Wewe ulitumia udhaifu kwa yule mwanamke. Sawa? Sawa. Mzee vipi? Mwanamke. Hiyo sini tunaigeuza. Wewe alikuwa anakudai wewe. Kupitia udhaifu wake ulimkopa hela. Wewe unamdai wewe. Kupitia udhaifu wako alikukopa hela. Hajalipa mpaka leo. Action. Yale. Ah. Wewe alikukopa huyo. Wewe unamdai. Sawa. Alitumia udhaifu wako wewe. Wewe unampenda ila hajakupa penzi akakupa hela mpaka leo hajakulipa. Yaani wewe unamdai sasa hiyo penzi hujapata na hela kachukua. Action. Bwana chukua vishauri. Bwana chukua vishauri ndio. Sio sio endeni. Afundi wewe. Ndio nakusimbua. Lia namba. Ulipa. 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 Wacha nikwambie, tunachoni bali bali. Wewe sio tumalizane, mimi sitaki lolote kuanzia leo. Yaani kuanzia leo. Bana, tuende nini kwa mimi ndio kwa sala? Ah! Sasa bana, hivi viatu vya haya, tafadhali kulipa mimi raha.
Jamani habari za saizi. Mimi kama Suleshi ndo nadai changu sasa hivi. Jina langu naitwa Idi. Idi Abdalla Idi. Ingia kwenye mitandao ya kijamii kuna Idi Manjawira mimi. Ingia Facebook, ingia WhatsApp kuna stories zimeandikwa by Idi Manjawira. Ndio mimi. Mwandishi wa hadithi. Tunafanya kazi tofauti. Kuna baadhi ya sehemu tunapeleka tamthilia, kuna baadhi ya sehemu tunapeleka single movie kama hivi. Kwa kazi hiyo ndio hito hazitutuishia. Kuna tayari zipo sehemu za kufanyaje? Za kupeleka kwenye masoko. Nadhani mkiangalia sasa hivi wasanii wengi wa Bongo Movie wakubwa wana wameajiriwa, tuseme hivyo. Si ndio bwana director Titus? Wameajiriwa. Kwa maana unaweza kumkuta na wanamuta nani wale wakina nyama yao wale Star Swahili. Star Swahili umechukua karibia asilimia 30 ya wasanii wa Bongo Movie. Kaza kufanya dubbing, kuingiza sauti movie za Filipino, movie za nini wanafanya dubbing kule. Yaani unalipo na nyie wasanii mfanyaje? Umelihika. Hapo Bongo Movie inakuwa. Azam TV umechukua wasanii sasa umechukua kina JB, wakina Ray wanaingiza tamthilia. Anaweza kampa budget JB milioni 30, milioni 40. Fanya tamthilia na wao wanajibiwa neno wanafanya kazi wanafanya tamthilia umefanyaje umeridhika sijui naelewa sijui wao ndio wanafanya stay hiyo kwa media zimwanunua wasanii Bongo Movie itakuwa sisi tunasamiana sisi kwa maana hiyo sisi tumekuja na 40 wa kutaka wewe jiulize msanii mdogo ikiwa Azam TV sasa namnunua JB huyo msanii mdogo ana nafasi gani ya kupanda pale unapo nataka kufika na lengo letu afanye nini hata timia. Sisi tumefahamiana. Sasa tumekuja na 40 huo. Wapo wenzenu hii tunafanya ni audition ya pili. Ya tatu. Tuanze ya kwanza kaja ya pili hii ya tatu. Kuna kiasi cha wasanii tunahitaji kuanza nao kazi. Hatutoweza kuwapa wote kwa pamoja mliopita lakini kwa leo aliopitishwa na mwalimu moja kwa moja ameshamtaja mwenyewe. Amempenda mmoja, sio wewe ushapita moja kwa moja. That's why tukasema tunataka na namba zenu za simu. Baada ya hapa tutapeana taarifa. Tutapeana taarifa kutoka kwa utaratibu wa fomu. Sawa eh? Tajaza fomu kutoka msanii rasmi wa kampuni. Kazi zinafanywaje? Utapewa maelekezo na kuanza kwenye kazi. Kabla tujaanza kwenda kwenye kazi, tutakuwa tuna mwalimu, tutakuwa naye, wana train kwa sababu hakuna aliyekuwa mkamilifu. Kulingana na story usika ambayo atakokuwa nayo mwalimu bwana tunatarajia wiki hii tunakufanya kazi katika story fulani sio na sema 1 2 3 tuna perform character atachagua yeye mwalimu kulingana na performance yake ya mazoezini sisi tumefahamiana ndio taratibu tofauti na wenzetu wanaofanya wasanii wakubwa watume majina yao mtu kama Romy Jose nani DJ wa Diamond Platinum yeye anaitwa na Lamata anampigia simu Lamata na anamuita Romy Jose location bwana script yako hiyo ana pale location unasema tunataka katika tembea na mtaa kigusi anachukuliwa hivi anasoma script hii maana hata kuikalia anashinda kwa sana si kaikuta location kama hivi kwa hiyo hivi kama hivyo kwa hiyo tunakosa tole unifu na ndio maana tunasema kanuma mkufa mkufa na sana yake sisi tumefahamiana kwa maana hiyo sasa wakufunzi classic kampuni changa lakini yenye vision kubwa na kupitia kampuni hii tunaamini ndoto za wasanii wengi zitakamilika tukiungana pamoja. Kwa hiyo nisiwafishe kwa maneno mengi, yalikuwa ni hayo kutoka kwenye upande wa kampuni, lakini simaliza maneno peke yangu na viongozi wetu hapa mbele wapo. Kwanza kabisa tuanze na mwalimu, so mwalimu naye atazungumza kwa ufundi wake, baada ya kutamkaribisha CEO wa kampuni atazungumza machache tutawaruhusu. Sisi tutabaki na utaratibu wetu mwingine huko. Nimefahamiana. Mwalimu zungumza kwa ufupi kidogo kuhusiana na wasanii.
Wiwa sana. Wa. Wa. Mimi kiufupi ni kwamba sanaa ina wigo mpana sana. Sanaa imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna mtu nilimwelekeza, yeye aliniambia ni msanii pia ni mwigizaji. Nikamuuliza maana mbili hizo zote. Nikarudi jibu ni hili. Moja. Lakini sanaa imegawanyika. Sanaa ya kuchonga vinyago, sanaa ya uchoraji, sanaa ya uwezi kusema wewe ni msanii alafu ukasema mimi msanii nafanya sanaa. Sanaa hii. Sanaa imegawanyika. Kwa katika mgawanyiko ule ndio tunakuja kukupata wewe sehemu hii. Moja, aidha mbili. Nikawa musician, nikawa mwigizaji au nikawa mchoraji au nikawa mchongaji. Hiyo yote ni nini? Lakini pia sanaa ni kazi. Kama kazi nyingine zilizo halali. Lakini pia sanaa hii kuna baadhi ya watu wanaitumia kama kazi isiyo halali. Ndio tunawapata matapeli. Tunawapata alkadhalika na wengine wanaotumia sanaa vibaya. Lakini pia sanaa hii inaweza kukufanya uwe mtu mwingine baadaye. Ukawa mtu mkubwa katika Tanzania na nje ya Tanzania. Ukiitumia vizuri. Cha kuwasisitiza kwenye sanaa, usimdharau mdogo wala mkubwa kama inavyosema jamii. Yoyote utakayemuona akakuita kuhusiana na sanaa, mheshimu. Huwezi jua nyuma yake kuna nini alichokifikiria kukuita. Wasanii tumekuwa na dimbwi la dharau sehemu kama hizi, lakini hujui kwa nini watu tumekusanyika, kwa nini watu tumeitana, tunakusudia nini. Sio na mengi sana, la msingi nimeona uwezo wenu mzuri, wasanii ambao wako kwenye vikundi huu. Naona sikujui ulikotoka, lakini kwa uwezo wako unaniambia kwamba huyu yuko sehemu fulani. Kuna wasanii ambao hawajui kabisa sanaa ni nini, kuja hapa. Lakini niseme, tunaposimama kwenye kupigana misasa kwenda kufanya kazi, wote mtakuwa level za juu, na wote siku moja mtaenda kutamba mnakokwenda. Wi wow. Wa wow. Mimi yangu ni hayo. Karibu CEO. Kwa kabisa tutaisimame habari za sahihi za sanaa. Ya viongozi wameongea mengi, mwalimu ya director ameongea mambo mengi sana, lakini kikubwa zaidi ni kuzingatia kile ambacho kimeni. Nasema katika maisha, ili ufanikiwe, yani ili ufanikiwe kwenye kitu chochote kile, kwanza lazima uwe na waamini. Umeingia kwenye sanaa, kwa nini umeingia kwenye sanaa? Angalia kwa nini umeingia kwenye sanaa. Ukishaelewa kwa nini umeingia kwenye sanaa, basi utafanikiwa. Lakini kama uelewi kwa nini umeingia, wale wachelewe. Sasa hivi ukitoka tu hapo achana nayo. Ila ukiwa umeelewa kwa nini umeingia kwenye sanaa, basi utafanikiwa mapema sana. Kitu kingine pia, penda unachofanya. Umeamua kuingia kwenye sanaa, haya umeshajua mimi nipo kwenye sanaa. Ipende sanaa. Yaani usitupe tupe. Kitu chochote ili uende nacho lazima ukipende. Hata ukioa, kama mke umpendi, huwezi ukakaa naye mpaka. Kwa iko hivyo, hata kama sanaa, kama huipendi ila umekuja kuja tu kwamba umekuja tu kuipenda, mzee haiwezi kukufikisha popote kule na huwezi kupiga hatua yoyote. Ndio, penda unachofanya. Ipende sanaa, ipe muda. Unajua tuna mambo mengi, lakini na yenyewe ipe muda. Isipite siku ujawaza kitu ambacho unataka kufanya au kitu ambacho unakipenda. Isipite siku ujawazia. Mimi naipenda sana sana. Naweza sana nikakaa kuanzia saa 7 mpaka saa 10 nipo tu nawaza itakuwaje, nipite wapi, nifanye nini. Hivyo ya. Kwa hiyo nipende kama ninavyo napenda. Kitu kingine pia, ukishaipenda sasa boresha mikakati ili ukatoboe sasa. Kitu kimoja cha msingi sana, watu wengi tunafeli kwenye kuboresha mikakati. Ameshajua kwa nini niko hapa,
anakipenda anachokifanya. Haya, anakipenda. Olesha mikakati sasa. Ili kikufikishe sema mambo na nataka. Kitu cha msingi. Kitu kingine cha mwisho. Nidhamu. Pasipo nidhamu sehemu yote huwezi kutoka. Nidhamu ni kitu cha msingi sana. Nidhamu sio kwamba ukimkuta mtu mzima msalimie shikamo. No. Kwanza nidhamu kwenye kujali muda wako. Nidhamu kwenye kupangilia vitu vyako. Umeambia sasa saa 4 kama tunakuwa na sehemu fulani. Pasiwe pale mtaani. Hiyo ndio nidhamu. Nidhamu cha msingi. Mmoja pia ananizamu lakini kuna nidhamu pia ya kuheshimu watu ambao ulionao. Kwa sababu usipo ujali na kuheshimu uongozi hautofika popote hapo. Nisiwe na mengi sana kuongea lakini hata sitaki kubwa zaidi kuwa na nidhamu kwenye sanaa. Hamna mtu ambaye ni mbaya. Wote naweza. Yaani wote naweza kulingana na nafasi yako ulio. Hamna aliyezaliwa yaani amezaliwa kwa maana najua hapana. Nasema pale alipitia mpaka akafanikisha huyu. Wewe usitaki kama kwamba unaona mbele. Ukoona kwamba sehemu nyingine sio fanikiwa. Kwa hiyo karibuni sana. Nahisi mkakati mwingine bado unaendelea. Na ile kitu kufanya. Na kwa lakini pia ningependa pia kukaribisha pia na wetu naye aongee machache kuhusiana na chakula kwa sababu ni kitu karibu. Wasanii wa wili, kwanza niseme niwapende sana, karibuni sana. Mimi najua sanaa kwanza kabisa upendo, ushirikiano. Sanaa mnapokuwa wasanii wote kwenye kundi au sehemu ambao mmekutana, wote ni ndugu. Ukubwa anatakiwa asimame nafasi ya ukubwa, mdogo achukue nafasi yake ya udogo. Lakini pia kwenye sanaa, cha kwanza hakuna aibu. Sanaa ina heshima tu, kuheshimiana, kupendana. Ndio maana kwenye sanaa unaweza kuambia sisi wote huko tukaambiwa leo tunalala hapa. Inawezekana tofauti na mtu ambaye sio msanii. Na ili uweze sanaa, cha kwanza kabisa umheshimu anayekuongoza. Ukisha mheshimu anena kwamba wewe unakuwa tajiri. Ukiwa na atilizo lazima ufeti. Kunahitajika pia uvumilivu. Ukiwa mvumilivu unaweza kuingia kwenye sanaa leo lakini ukaja kupata hela ya sanaa wewe una mtu watatu. Inategemeana sasa. Kwa sababu kuna mmoja akasema kwanza mwaka gani? 2009. Mpaka leo miaka mingapi? Lakini bado. Kwa sanaa kikubwa ni kujituma. Ukijituma utapata mafanikio. Usipojituma pia utachelewa kupata mafanikio. Kwa cha msingi tujitume kwenye sanaa, tushirikiane na tusi yani usimwangalie mtu wa nyuma yako ili ufanikiwe, mwangalie mtu wa mbele yako. Niseme mimi sina mengi zaidi. Nawapendeni sana, karibuni sana kupambana na sanaa ambayo kwa kuwa tayari iko kwenye damu. Karibuni sana. Naomba nianze na wageni walikuwa. Tukianza na karibu ndugu yangu, sema jambo lolote. Wewe kwa mimi sina mengi sana. Na wala sipo nje sana na viongozi wengine wameshatangulia kuzungumza. Labda tu nikazie fikra vitu vichache. Kuna maswali makubwa matatu ambayo mimi nakushauri kama utafanikiwa kutuliza ukiwa katika ile ambayo unachagua kufanya, itakusaidia sana. Wala huwezi kutumia mtu. Jiulize tu wewe ni nani, unataka kufanya nini na kwa wakati gani. Basi itakusaidia sana kama vile. Lakini pia nimalizie na jambo moja hapo ambayo limeongeleka huko. Kuna neno moja tunaishi nalo kimazoea, yaani sio neno geni,
ni neno maarufu sana na tunalitumia sana hapa viongozi wa Mzimusia, lakini tunashindwa kujua tafsiri yake kiundani zaidi. Yani tuna ukilisikia kwa sababu unalisikia au unalifahamu unaweza kuchukulia poa, lakini ndio kuliko na msingi wenyewe. Bali ni swali lingine, bali ni nidhamu. Nidhamu ni neno fupi sana, lakini tukisema tuingie kidipu sasa, tulichambue ili nidhamu, tunapata vitu vyote ambavyo tunavitafuta kwa kutumia nguvu. Sio kama tunaelewa, kwa sababu kwenye nidhamu ukisema hata hili neno lenyewe nidhamu, ukisema ulichambue kwa kila herufi utapata muunganiko wa maneno ambayo yatakusaidia sana. Kama kwenye nidhamu kuna nia, imani, dhamira, hekima, amani, malengo, uvumilivu, uaminifu, yote tunavipata ndani ya neno nini? Nidhamu. Kwa hiyo tukilitumia vizuri hili neno litatusaidia sana. Ni yangu ni haya. Namani ukaribishe editor, cameraman, ndugu yangu Bright. Karibu sana. Wi. Bana, mimi cha kwanza nataka niseme kwamba nawapenda sana. Hiyo ni pointi yangu ya kwanza. Ila kitu kingine cha pili ni cha msingi sana kama utakuwa unakielewa. Sisi tuliopo hapa wote tuna akili timamu na tumeacha shughuli zetu kuja hapa kufanya jambo. Lakini kuna watu hawapo hapa ila wanajua kama sisi tuko. Tunapotoka hapa, imani yako isimame na kile unachokiamini. Ni kwamba kuna mtu utakutana naye nje kutoka, atakuita, atakuuliza mlikuwa mnafanya nini, utamwambia, alafu atakuuliza swali. Wewe unamjua vizuri haito sio? Anambia kivipi? Yeye ataanza kumwelekeza sasa hivi. Na Hans. Ndio bwana yule jamaa bwana. Yupo hivi. Yule jamaa yupo hivi, yupo hivi, amepango hii na hii na hii na hii na hii. Kwa imani yako ikitetereka, utampa yeye nafasi. Hapo ukimpa yeye nafasi, wewe utakutana na mshikaji wako mwingine mlikuwa wote naye utamsimulia, utamsimulia, alafu unakuja kulipuka bomu ambayo sio zuri. Hii ni kitu ambayo inatufelisha sana wengi sana. Nasema nini sana. Lakini kama wewe unaamini, peke yako amini. Sawa, hata kama wataondoka wote utabaki peke yako. Amini afu utafika sehemu. Eric Raitos. Sani wewe. Wow. Mimi siku zote nina kanuni moja. Kanuni yangu mara zote nasema anza utoke. Sawa? Na vile navyoamini ni kwamba vile ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijiona mdogo, basi wewe ni mdogo kweli. Ukijiona utashindwa, basi utashindwa kweli. Sasa na ninachokiamini mimi ni kwamba hakuna mtu asiyejua, kila mtu anajua na kila mtu ni msanii pia. Inamaanisha nini? Alimcheza Wema Sepetu. Mimi nampenda Wema Sepetu. Sawa sawa. Wema Sepetu anapozungumzia wasanii ambao wanatisha region. Yaani hata leo akisema anatoka producer na director kutoka Hollywood anasema anataka kazi na mtu. Basi Wema Sepetu ni msanii wa kuandika. Ukirudi hapa kusema kwamba Wema Sepetu alitoka kundi gani? Ana kundi. Ni kwa nini anayafanya yale anayoyafanya? Kwamba kuna kitu ambacho anakiona anavyojiona yeye. Yeye anajiona ni mkubwa kuliko unavyoona. Na ndivyo alivyo, kwamba ni mkubwa kuliko vile ambavyo unamuona. Ukubwa naozungumzia mimi, nikimzungumzia msanii kama msanii wa muziki kama Harmonize. Sawa? Harmonize bila Master Jay, Harmonize alikuwa ni mdogo. Yaani Master Jay alimuona Harmonize ni mdogo.
lakini nafsini mwake alikuwa anasema mimi ni mkubwa. Yaani kweli mpaka kufikia sasa hivi ni kwamba master jana atakumwambia uongo kweli. Sio. Rudi kwenye neno, mimi ni Muislamu lakini wale rudi kwenye Injili. Sawa? Kuna kitabu kinaitwa kuna kitabu cha Mwanzo, sio? Kwa Kristo. Kuna kitabu cha Mwanzo. Kwamba kila kitu lazima uanze, sio? Alafu kinafuata kitabu ambacho kinaitwa Kutoka. Sio? Kwa hiyo unaanza, ukishaanza, alafu unafanya nini? Unatoka. Yaani utoke hapo ulipoanzia uende stage nyingine. Kwa hiyo hivi ambavyo unajua na wewe sio mdogo. Asante kwa. Mwisho siku uchache ningetamani sana azungumze Saliboko lakini acha kwa sababu Saliboko ameshaongea nani pale atakufilisi, naomba nafasi yako nimpe Madam Rebecca. Yapo kidogo. Wanawake oye. Bongo za nchi oye. Oye. Zonyanyaso mwaka huu. Uchache wetu tunaweza sana. Asante sana kwa ile nafasi. Lakini pia kwa sana napenda kuwashukuru wote ambao wametangulia. Walipokuwa sana na kupenda sisi kama wasanii wa Changa Moto ni chipukizi. Kwanza weka imani ya kwamba unaweza. Usiweke imani kwamba unashindwa. Utaweza kweli kumfikia. Maybe umesema Kanumba sui Devil sui nani. Utaweza kweli. Weka hiyo kwa sababu unaweza. Lakini uwezo wako unakujaje? Practice always make perfect. Mazoezi ndio usizalau simama wewe kama wewe usimwangalie mwenzio kama alivyosema viongozi walivyopita, usimwangalie nyuma yako, jiangalie wewe na mwangalie ile kutangulia hapo, sema ile kutangulia ile ambaye amefanikiwa kwa njia hiyo hiyo ambayo unaipitia wewe, unapitia kwenye sarao uingizaji, angalia yule ambaye amenini amekutangulia. Kwa hiyo ukiambiwa kwenye mazoezi ndio kwenye mazoezi, ukiambiwa kuna kitu fulani njoo kwa wakati. Nidhamu. Nidhamu ni kila kitu. Una nidhamu, huwezi kufanikiwa. Hata waliofanikiwa walifanya, yani kwenye mapito yao niseme, mpaka wakafikia hapo walipofanikiwa. Nidhamu walitangulia. Usidharau mkubwa, usidharau mdogo. Yani jiheshimu wewe, waheshimu wao, utafanikiwa. Zaidi zaidi tupendane, tusidharau yani. Asante. Nawapenda. Asante sana. Saliwa na kumna kwa nafasi ya mwisho. Dakika moja. Karibu. Asante sana. Napenda kushukuru Mungu kwa kufika siku ya leo na niwapongeze wote wasanii ambao mmeweza kufika hapa. Kwanza hongereni sana kwa kufika. Watu walialipo walikuwa ni wengi sana, waliofika ni wachache. Nambari walipo ilikuwa ni kubwa. Kwa sababu umejua kitu gani ambacho unahitaji. Ambacho nawashauri, mengi yamezungumzwa sana. Yashikeni. Kwani watu kujifunza. Jiamini. Never give up. Usikate tamaa. Sawa. Sio kwamba ukianza leo utakuwa tajiri au utakuwa superstar. Si kweli. Sawa. Ili ukijiamini, usikate tamaa, ukapambania ndoto yako utafikia kwa level unaohitaji au kwa level yako mwenyewe. Sawa. Kila mtu ni wa tofauti. Kila mtu anaweza, hakuna ambaye hawezi. So jiamini. Fata maelekezo ya walimu, fanya mazoezi, iwe vizuri zaidi mazoezi. Sawa. Yaani hamwezi kuwa wasanii wakubwa au kujua zaidi bila kujifunza. Lazima ujifunze. Kuna vitu vidogo vidogo sana mkiangalia ambapo mnakosea. Ni kwa sababu hamjajifunza. Ila mkijifunza kwa muda mdogo sana, serious, utafika mnapotaka. Kila mmoja ni msanii mkubwa, anaweza, ana kipaji. Ila nahitaji muda wa kufanya mazoezi. Fanya mazoezi muda wote. Sawa. Ipende kazi yako. Sawa. Hii ni kazi kama kazi zingine. Ipende. Yaani jiamini. Watu mnakata tamaa mapema sana. Umefanya kitu wa najianlipa ile na chanayo. Au labda ile kundi labda watu na hamamu ambao wamekaa kwenye makundi. Hiyo kundi fulani kula ilipe hata tujatokoa. Ngoja ende kusema nyingine. No. Baki hapo hapo ulipo. Unaweza kufanya kitu kikubwa zaidi. Muda wako hujafika. Kila mtu ana muda wake. Ndugu zangu, katika hali ya kawaida, mwanadamu alikuwa kamili kabisa.
Baada ya hapa sasa kinachofuata ni utendaji kazi. Utendaji kazi unafanyika vipi? Unafanyika kama ifuatavyo. Siku ya kesho jioni. Kesho si Jumapili. Jioni nitapata message ya maelekezo ya kila kitu kwa wale ambao walifanya vizuri. Sijui tumefahamiana. Kazi na kuaje mrejesho ukoje bwana umepita katika interview fulani. Nitapata mrejesho huo. Kazi mtafanyika sehemu gani na kadhalika. Maana hapa watu wanatoka tofauti tofauti. Hebu ondoka kwa nyosha mikono juu. Kawe. Mbezi. Unaona kwa Rebecca mmoja hivi. Kimara. Tabata. Unaona Tabata. Sawa. Tumejiona si ndio eh? Kuna wengine kwa Mbiku, Buza, Mwenge. Sawa. Tunatoka katika sehemu tofauti. Tunataka tuangalie logistics hapa. Sema kufanya mazoezi. Tuangalie kwa karibu zaidi wote tunafiti. Na mode of mazoezi na inakuwaje? Mbali na hapo kuelekea katika ufanyaji wa kazi utakuwaje? Kwa katika wale ambao siwezi kuzungumza kila kitu hapa, mwingine ni vya ufunguni eh. Kwa ufunguni lazima uwe ndani. Kwa hapa sijawashua kama wengine wote tayari mbote mpo ndani au la, hapana. Kwa baada ya taarifa ya kesho mtaitwa kwa pamoja, mtaitwa tena hapo tutafikia katika mwafaka kamili. Kwa hiyo machache inaweza kawasema kwa nyinyi, tunawashukuru sana kwa ushiriki wenu siku ya leo, na mimi binafsi niwatakie kila laheri. Mwenyezi Mungu ajalie. Inawezekana nafasi ukaikosa hapa, kuna kitu kwa sawa, karibu. Sana mimi nanyanyuka. Sasa jamani, nipo kwenye nyanyuka. Na mimi nanyanyuka mnione. Kwa mimi niona wote. Mnaniona kweli? Kwa macho mangapi? Mawili. Kichwa la tatu ni lipi? Eh? Hili. Ah, sawa. La nne nakula jicho. La tano maarifa. Bwana niache kidogo. Sasa mimi nasema hivi. Tumetumiwa message hapa. CEO wa kampuni. Kama mliona tulikuwa tunanong'ona na mama hapa. Karudi huko. Message iliyoingia hapa, hatuwezi kuwadadavulia kwa mambo ya nitakuja kukutana na watu na nani. Lakini sisi ni vijana kama nyinyi na tunapambana kama nyinyi. Hivi mkijiangalia hapo kuna age ya miaka 60, 50 mliokuja. Hakuna. Usinichekee. Nijibuni. Hakuna eh? Sasa je, kuna filamu mwenyeze kafanya kwa liga hii? Ikavutia? Hapana. Ina maana kumbe mlolongo wetu bado. Sasa tumepata opportunity, nafasi nyingine. Leo tutalenga tarehe tatu eh? Mnamo tarehe 10 majaliwa yake Mwenyezi Mungu, kwa kila imani ya mmoja wetu, tunafanya audition ya mwisho, sio hapa. Sawa eh? Kwa na audition ya mwisho. Sasa basi, ili paranja ni la kwenye mitandao, paranja hili la mtu kwa mtu, paranja hili ni la vinini vile? Peperushi. Tunakwenda kumalizana na kila mtu. Wakati anazungumza huko na mheshimiwa kwamba kesho mtapata message, na sisi tumepata message. Tulianza audition, kuna baadhi ya watu hapa leo hawajafika, tukifanya nao. Lakini nia na madhumuni kukupata wewe ambaye tunakutaka kwenye story. Je, tukisema wewe huyu awe baba yako ni kweli? I make sense.
Lakini tukusema wewe mzee mwenye kapelo na wewe binti mtu na mdogo wake au mtu na mwanae, inakubali hiyo kapo. Sisi tunaelewana vizuri. Tukimchukua dada mwenye nguo nyekundu ni mtumishi wa kanisa, inakubalika. Lakini tukisema eti yule pale ni padri wa kanisa, inawezekana mwenye rasta. Padri mwizi wewe. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mtu aliyetutumia message ni mkubwa wetu na ni kiongozi wetu, ametuamuru tumalizane na hii interview tarehe 10 ya mwezi wa ngapi? Huu. Ni mwezi wa ngapi? Watatu, eh? Watatu wa nne. Mwezi wa nne. Mambo mengi tutachaji. Mwezi wa nne huu tarehe 10 interview ya mwisho. Lakini nafikiri nyinyi mliokuja leo tutakapokutana tena awamu hii ya nne, nafikiri kwenye interview yetu mambo yatakuwa ni mazuri. Na nafikiri hata nyinyi mliokuja leo mtakuja kupata mambo mengine mazuri zaidi ya haya, na ndio tutakuwa tunafanya hitimisho hata la kwenda kufanya kazi yetu. Jamani, tuwe na msimamo na sanaa, tuwe na msimamo na kazi, na nje ya sanaa hii, hata kazi yako uwe na msimamo nayo. Sisi tunaelewana vizuri, tunabembelezana, lakini tutakapofikia hatua ya kwenye karatasi hatutokubembeleza kwa sababu unaenda kufanya majukumu yako ili kufanya ufike hapa. Unaporudi nyumbani, kama kuna kundi la sanaa unafanya nalo kazi, unafanya nalo mazoezi, waambie tunahitaji watu. Una rafiki yako ni mwigizaji, mwambie tunataka watu wazima, tunataka character tofauti tofauti. Kwa tarehe 10, nafikiri kwenye tarehe 8, tarehe 7 mtaambiwa ni sehemu gani interview inafanyika. Itakuwa sio nje ujiendee kwa hilo, ila kwa nyingi kukutana leo nimependa, na nafikiri mazuri zaidi itakuwa ni siku ya mwisho ambao sisi tumeipanga. Mwenyezi Mungu mwenyewe atakavyoamua, kwa sababu sisi wapangaji pamoja, uamuzi ni Mungu, sisi tunapanga. Kwa hiyo ni hilo tu, mheshimiwa, nimekufikishia kwako na wasanii amani, na mimi nimelipokea, na niseme Mwenyezi Mungu awabariki sana. Yale ni mwanzo ulikuwa na mwisho, na huu ndio mwisho wetu kwa siku ya leo. Mpaka pale mtakapopata taarifa nyingine, naona wakubwa sasa wameshaimaliza na kwao. Maana mimi dhamira yangu kuambia kesho mtapata mrejesho ilikuwa ni mpaka nijue kutoka kwa wakubwa, sasa imeshatoka moja kwa moja, hiyo kuna kipingamizi imeisha. Basi kwa heri, Mwenyezi Mungu awabariki sana na